Katika kijiji kizuri kilichozungukwa na mto mkubwa, watu wa Ekon waliishi chini ya uongozi wa Mkuu Adetola, mtu aliyeheshimika kwa haki na upendo wake kwa watu wake. Lakini furaha yake kuu ilikuwa mke wake, Amina, mwanamke mwenye wema kama mto wenyewe. Amina alipomzaa binti yao, wakijiji walifurahi. Mtoto aliitwa Baraka kwa kuwa kuja kwake kulileta wingi wa mvua, mazao ya kutosha, na hata mto ulionekana kuimba wakati unapita. Wazee walisema kwamba alikuwa amebarikiwa na miungu. Lakini furaha ikageuka kuwa huzuni wakati Amina alipougua na kufariki, akimwacha Adetola mwenye huzuni. Wakijiji walimlilia, lakini hakuna aliyelilia zaidi kuliko Baraka mdogo, ambaye mara nyingi alikwenda ufukweni mwa mto, akiongea kama anaongea na roho zisizoonekana. Kwa hamu ya kumpa mtoto wake upendo wa mama, Adetola alioa Farida, mjane kutoka kijiji cha mbali. Mwanzoni alionekana mwenye huruma, akimlilia Baraka na kumwimbia nyimbo. Lakini nyuma ya tabasamu zake, chuki ilizidi. Kwa nini nitunze mtoto wa mwanamke mwingine? Alisema gizani. Baraka alipokuwa, chuki ya Farida ikazidi. Kicheko chake, macho yake yenye ufahamu, yote yalimfanya aogope. Na mbaya zaidi, Adetola alimpenda mtoto wake zaidi kuliko mke wake mpya. Jioni moja, jua lilipokuwa likitia rangi ya dhahabu angani, Adetola alichukua familia kwenda mtoni kwa kuoga. Baraka, aliyekuwa na miaka 3, alicheza kwenye maji machache, akicheka na samaki wadogo walipozunguka miguu yake. Adetola aliondoka kwenda kukusanya kuni, akimwacha Farida na mtoto. Mara tu alipokuwa mbali, uso wa Farida ukageuka kuwa giza. Aliangalia pande zote, hakuna mtu yeyote karibu. Hii ni nafasi yangu, alifikiria. Kwa haraka alimkamata Baraka na kumtupa kwenye kina cha mto ambapo mkondo ulikuwa mkali. Mikono midogo ya mtoto ilijitahidi kushika, lakini akatoweka chini ya maji. Farida alilia kwa sauti kubwa, msaada. Ameteleza. Mto umemchukua. Adetola alikimbia, akiruka ndani ya maji mara kwa mara, sauti yake ikivunjika alipomwita mtoto wake. Lakini mto haukujibu. Siku zikageuka kuwa wiki, kisha miezi. Adetola alikuwa kama kivuli cha yeye mwenyewe. Kila asubuhi alikwenda ufukweni mwa mto, akikaa kwenye jiwe hilo hilo laini, akitazama maji kana kwamba anasubiri mtoto wake arudi. Farida alicheza kuwa mama mkwe mwenye huzuni, lakini wanakijiji waligundua kitu cha kushangaza. Alipofikiria hakuna mtu anamwangalia, macho yake hayakuwa na huzuni, ila raha tu. Wakati huo huo, chini ya maji ya mto, kitu cha ajabu kilikuwa kinatokea. Mungu wa mto Olokun, mtawala wa maji, alikuwa ameona uovu moyoni mwa Farida. Baraka alipozama, mikono ya kimungu ilimshika, ikamvuta kwenye ulimwengu wa miiba yenye mng'aro na samaki wakifurahia. Mungu huyo, mwenye umbo la mwanamke na maji, alimlilia mtoto. Wewe haufai kufa, mtoto wangu. Destini yako ni kubwa zaidi ya hii. Kwa hivyo, Baraka alikuwa katika kina cha siri cha mto, akifundishwa na Olokun mwenyewe. Alijifunza lugha ya mikondo, siri za ardhi na hekima ya watu wa kale. Miaka 7 baadaye, asubuhi moja ambapo ukungu ulifunika mto kama pazia la bibi arusi, mtu alitoka kwenye maji. Wakijiji waliomwona walisimama kama wameganda. Alikuwa msichana la roho yenye ngozi iliyong'aa kama lulu za majini na macho yenye kina kama mto wenyewe. Baraka, mwanamke mmoja alisema kwa sauti ndogo. Mtoto alitabasamu. Habari zikaenea kama moto. Mkuu Adetola, mwenye nywele zilizogeuka kuwa nyeupe, alikimbilia ufukweni. Alipomwona, magoti yalimfunga. Mtoto wangu, ni wewe kweli? Akamweka mkono wake mdogo kwenye uso wake wenye mabaka. Ndiyo, baba. Nimerudi. Kisha, kwa sauti yenye hekima zaidi ya umri wake, alimweleza kila kitu, jinsi Farida alivyomtupa, jinsi Mungu wa mto alivyomwokoa, na jinsi alivyokuwa akimwangalia wakati wote huu. Farida aliposikia habari, aligeuka kuwa mwehu. Alijaribu kukimbia, lakini wanakijiji walimshika. Baraka hakumwadhibu. Badala yake, alisema tu, mto utamhukumu. Kana kwamba mto uliitwa, maji yalipaa kwa ghafla, yakamvamia Farida.
Maji yaliporejea, yeye alikuwa bado hai, lakini akili yake ilikuwa imekwisha. Alicheka na kulia, akisema maneno ya ajabu, akilaaniwa kutangatanga kama mwenda wazimu. Kurudi kwa Baraka kulileta miujiza mingine. Wakati ukame ulipodhihirika, alisema maneno kwa mto na maji yalirudi. Wakati ugonjwa ulipoenea, alitengeneza dawa za miti ambazo hakuna aliyewahi kuona, akiponya wagonjwa. Wazee ambao walikuwa wanashuku mwanzo, sasa walimtafuta kwa ushauri. Hata wachawi wa kijiji ambao walikuwa wakidanganya kwa siri, waliogopa. Walipanga kumkamata, lakini kila mtego walioweka ulishindwa. Mto ulimlinda daima. Kisha ikafika mwaka ambapo mto ukakauka. Hata kama Baraka alivyosali, maji hayakurudi. Mazao yakaanguka. Wanyama wakafa. Watu wakawa na kiu kubwa. Usiku mmoja, Olokun alimtokea kwenye ndoto. Mto unanyamaza kwa sababu kuna uovu moyoni mwa watu. Kesho yake, Baraka aliwaita wanakijiji wote ufukweni mwa mto. Semeni ukweli, alisema, sauti yake ikisikika kwa uajabu. Au nchi itaangamia. Kwa masaa mengi hakuna aliyesema. Kisha mzee mmoja aitwaye Babalola alitoka mbele, machozi yakimtoka kwa aibu. Mimi niligeuza mkondo wa mto kwenda shambani kwangu, alikiri. Nilitaka mazao yangu yawe mazuri wakati wengine wakiteseka. Mara tu alipomaliza kusema, mgurumo wa mbali ukasikika. Wakijiji waligeukia, maji yalirudi kwenye mto kwa nguvu, yakirudi kwa uhai. Lakini watu walipokuwa wakishangilia, Baraka alimwangalia baba yake kwa huzuni. Muda wangu hapa umekwisha. Adetola alihisi moyo wake unavunjika. Ila tena. Akamgusa shavu lake. Nitarudi. Lakini si kwa njia unayotarajia. Kabla ya mtu yeyote kumzuia, alijitupa ndani ya mto na akatoweka chini ya mawimbi. Miaka mingi baada ya Baraka kurudi kwenye mto, Mkuu Adetola alizoea kumtembelea kila mwezi mpevu, akisimulia matumaini yake kwa maji. Ingawa nywele zake zikawa nyeupe na hatua zake zikawa polepole, imani yake haikudumu. Siku alipopumzika kwa mara ya mwisho, wakijiji walisema kuwa waliona umbo lenye mng'aro likitoka kwenye mto na kumkumbatia roho yake. Wakati huo huo, katika kijiji cha jirani cha Udaba, mtoto alizaliwa chini ya ishara za kushangaza. Usiku kabla ya kuzaliwa kwake, mto ulifurika, lakini si kwa uharibifu, bali kwa samaki wengi waliojitokeza ufukweni kama zawadi. Mkunga, mzee aliyekumbuka hadithi za mtoto wa miujiza wa Ekon, alitamka alipoona macho ya mtoto yenye uelewa, kama mwezi unang'aa juu ya maji. Wazazi wake, mkulima na mke wake, walimpa jina Ngozi Baraka kwa lugha yao, ingawa hawakujua kwa nini jina hilo lilijisikia sahihi. Ngozi alipokuwa na uwezo wa kusema, alisema mambo ambayo hakuna mtoto anayeweza kujua. Jiwe kando ya mto huko Ekon lina umbo la mamba aliyelala, alimwambia mama yake siku moja wakipika ugali. Nani alikuambia kuhusu Ekoni? Mama yake aliuliza kwa mshangao. Nilikaa huko na baba yangu wa kwanza, Ngozi alijibu kwa urahisi. Wakati ukame ulipogonga Udaba, Ngozi mwenye miaka 6 aliwapeleka wazee kwenye kijito kikavu na kuchimba kwa mikono yake midogo. Hapa, alisema. Kwa mshangao wao, maji safi yalitoka mahali alipogusa. Habari za mtoto wa miujiza wa Udaba zilifika Ekon. Wazee, sasa wenye nywele nyeupe, waliangaliana kwa wasiwasi. Mungu wa mto anatimiza ahadi yake, alisema mzee wa kale kwa sauti ndogo. Kivulini, chama cha Onyeocha, kikundi cha wachawi ambao walikuwa wakidanganya vijiji vyote, walichanganyikiwa. Kiongozi wao, Mami Wata, si mungu wa maji wa kweli bali mwenye uchawi uliokopwa, alisogea miongoni mwao. Mtoto huyu ni mpendwa wa Olokun, alisema kwa sauti kali. Tukimla moyo wake chini ya mwezi wa damu, nguvu zake zitakuwa zetu. Waliweka mtego wao wakati wa tamasha la maonyesho ya biashara, wakati wote wakiwa wanavutiwa. Kwa kujificha kama wafanyabiashara, walimpa Ngozi shanga nzuri za makombora. Njoo mtoto, wachawi walimwambia kwa sauti tamu. Tuna zawadi kwako kwenye mti wa pamba.
Lakini walipokuwa wakimpeleka mbali, Ngozi alisimama ghafla. Miguu yenu haigusi ardhi, alisema. Wachawi walitazama chini katika msisimko wao, walisahau kuziba miili yao ya kiroho kwa udongo. Shanga zilizokuwa shingoni mwa Ngozi zikawa miiba yenye kuumiza. Mto ukasimama kwa ghafla na sauti ya Olokun ikasema, nyinyi mnanyang'anya pumzi za watoto, sasa mtafunikwa na maji. Chama kilipotea kama matope yanayosambaa, uchawi wao ukirudi kwenye ardhi. Baada ya wachawi kutoweka, Ngozi alifunua kusudi lake kamili. Alitembea kati ya Udaba na Ekon, miguu yake mikavu ikiacha maua ya lotasi kwenye njia. Kwenye mpaka alibana mikono yake kwenye ardhi. Mto mpya ulitokea, ukiunganisha vijiji viwili. Hakuna ukame tena, alitangaza. Hakuna siri tena. Mnapotumia maji, mnashiriki baraka. Watu walilia wakati huzuni zao zikishirikiana na kutoweka. Siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Ngozi akiwa na miaka 12, alisimama katikati ya vijiji viwili alfajiri. Muda wangu hapa umekwisha, alisema kwa upole. Utakufa? Mvulana mdogo aliyemfuata kila mahali aliuliza kwa huzuni. Alicheka, sauti yake ikisikika kama mvua inanyesha kwenye mabaki. Lakini miujiza inapaswa kulala wakati mwingine, ili watu wakumbuke kuwa na matumaini bila hiyo. Aliweka mikono yake ndani ya mto. Maji yakaangaza kwa rangi ya dhahabu, kisha yakaonekana kuwa na mbegu nyingi zenye mng'aro zikielekea kwenye mkondo. Wakati ulimwengu utakaponihitaji, nitarudi. Tafuteni msichana anayeimba kwa mito. Jua lilipochomoza, Ngozi alikuwa amekwisha toweka, lakini mwaka huo, vijiji vyote vilivuna mazao mara 2. Mto haukuwahi kufurika tena kwa uharibifu. Na wakati mwingine, wakati wazee wanapokutana ufukweni, upepo huleta kicheko cha mtoto kupita juu ya maji. Kama umependa hadithi hii, basi tuachie maoni yako. Watumie na wengine. Na ningependa kujua unatazama video hii kutokea wapi. Asanteni.